Na viongozi wa kaunti ya Kirinyaga sasa wanaitaka serikali kutangaza visa vya mauaji kuwa janga la kitaifa. Na wakiongea katika ibada ya mazishi ya jamaa aliyedaiwa kumwangamiza mwanawe kabla ya kujiua, viongozi hao walisema kwamba pressure na ugumu wa maisha ni miongoni mwa shinikizo kubwa kwa Wakenya wengi, hasa wanaume wanaotekeleza maangamizi hayo. Kulingana na viongozi hao, wanaume wengi wanasumbuka sana kiakili, hali inayochochea visa vya uhayawani mengine mengi nchini. Na sasa viongozi hao wanataka serikali kuanzisha mchakato wa kupambana na masumbuko ya kiakili, hasa miongoni mwa vijana. Wanaume, tafadhalini jiongeeni. Kama mnaona kuna shida, jitokelezeni, ongeeni na wanaume wenzenu. Usione eti utaonekana mjinga kwa kuongea, kwa sababu ukinyamaza hata sisi wote utatufanya tulie. Juu tumekuwa hapa tukilia sisi wote, na ni kitendo cha mtu mmoja mwenye alijiua na akaua mtoto wake. Sijui kama ni economy imekuwa mbaya sana ama ni nini, but kuna shida hii. Hata serikali inafaa declare hii suicide na murder kama national disaster. Wanaume tunafinyiliwa sana. Uwezi pata mtu wa kupatia mashinga yako. Wengine umefinyiliwa, watoto wamekufinyilia na huko, bimbi amekusukuma. Kwa hivyo kanisa ikijitolea na community na serikali ijitolee, atatristi simamia mwanaume, itakuwa poa. Tuangalia wanaume vizuri, especially kule nyumbani. Juu tukiwaangalia vizuri, tutakuwa na ile pila ya taifa letu. Kama tunazungumza